naamini kwenye utendaji wa pamoja, na naamini wataalamu lazima mchukue nafasi yenu muweze kufanya yale ambayo yanatakiwa kufanyika. Tuna vision, tuna mwelekeo, tuna ilani ya chama imesema tufanye nini, na kwa lengo zetu sisi mara nyingi tunasimamia nini kifanyike, jinsi gani kifanyike. Ni wataalamu what need to be done, na kwetu how to do it, na wataalamu wananchi, haijalishi, doesn't matter to them, wanataka solution. Hawajui wananchi, hakuna barabara, hakuna wajui town road, wajui TARURA, wakimwambia hii barabara ya town road, hii barabara ya TARURA, idadi kwao haijalishi, wanataka barabara iwe nzuri. Halmashauri, nyie ni mikono yetu kusaidia katika utendaji. Priority ya kwanza kwa serikali kutoa huduma kwa jamii, kutoa huduma kuondoa kero. Kuna kero zinazotokana na utendaji wetu wenyewe, wasimamizi, jinsi tunavyorelate, tunavyohusisha na wananchi wetu, tunaweza kutatua kero. Lakini kero nyingine lazima serikali ipate uwezo. Kwa halmashauri, there is no option, lazima tuhakikishe mapato yana. Wananchi wa maeneo moja hapa ndio maana wameshindwa kuendeleza mji kwa sababu hawajui kesho yao. Hamna mtu ambaye yuko tayari kujenga permanent structure wakati kesho itavunjwa. Ndio maana hapa hawezi kujenga ghorofa hapa. Ndio maana leo hatuna mji wetu, mjini mji mkuu hapa ni wapi? Wengi wanasema Chalinze, wengi wanasema Mkuranga, wengi wanasema Bagamoyo. Kwa hiyo wazee hawa maarufu hawa ni moja kati ya mambo ambayo nadhani Mheshimiwa Kunenge, hebu sasa imalize Joshua, imalize mji wetu wa Maili Moja, watu kena hani.